Na wanisikilize vizuri. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima. Good morning mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa kisiasa kutoka pale mlima Kenya wamesema ya kwamba watasimama na Rigathi Gachagua mpaka dakika ya mwisho. Na hawatokubali Rigathi Gachagua hawezi kunyanyaswa kwa njia yoyote ile ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto ambayo aliweza kuchangia pakubwa kwa ule ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Rigathi Gachagua alimpigia debe sana William Samoei Ruto pale mlima Kenya. Na Wakenya kutoka pale mlima Kenya wakakubali kumchagua William Samoei Ruto kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa amewapromise ya kwamba atakapoingia kwenye uongozi atalainisha mambo pale mlima Kenya. Lakini baada ya miaka miwili hivi ama mwaka mmoja na nusu ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua amekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto ni kama ameanza kuwa msaliti. Zile ahadi ambazo aliwaahidi wakazi wa mlima Kenya hazipo tena. Ameanza kuzipeleka hizo promises kwa kaunti zingine na maendeleo kwa kaunti zingine. Kwa mfano, gavana wa Nyeri County Mheshimiwa Mutahi Kahiga amesema ya kwamba William Samoei Ruto alienda kule Western, akaenda akalipa deni la shilingi bilioni 100 na kitu. Lakini pale Mount Kenya ambapo kuna kuzwa kahawa wanapewa shilingi bilioni 6. Na ukilinganisha hizo counties mbili na vile ambavyo ziliweza kuchangia ushindi wa William Samoei Ruto, Mount Kenya ndio iliweza kujitolea kwa pakubwa sana kwa sababu Mount Kenya ni kama ilitoa half of the results zenye ama iliweza kutoa half ya ushindi wa William Samoei Ruto. Zile kura ambazo ziliweza kutolewa pale mlima Kenya zilikuwa mingi zaidi na walitarajia ya kwamba maendeleo mengi yangeweza kupelekwa pale ili kurudisha shukrani kwa pale wakazi wa mlima Kenya. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti sana. Na Rigathi Gachagua baada ya kugundua hivi alikuja na akasema waziwazi ya kwamba yeye ana support ile one man, one vote, one shilling. Ndiposa ugavi wa rasilimali za umma uweze kuwa zikigawa kulingana na ukubwa wa eneo. Kwa sababu eneo ambalo ni kubwa aliwezi kupata rasilimali the same na eneo ambalo ni ndogo. Lakini huo mjadala wa Rigathi Gachagua ulizua utofauti mkubwa sana ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na hata kuna habari ya kwamba Rigathi Gachagua kuna services ambazo hajakuwa hakizipata ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kama vile kwa mara tatu hajakuwa akitumia zile ndege za kijeshi, vitu ambazo zimeanza kuzua mzozo sana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kuoneshana kwamba kuna utofauti mkubwa ambao unashuhudiwa pale ndani ya serikali. Lakini nao viongozi kutoka pale mlima Kenya wamemuonya William Samoei Ruto na kumwambia kwamba hawatokubali Rigathi Gachagua anyanyaswe na hii serikali ya William Samoei Ruto ama anyanyaswe na Rais William Samoei Ruto wakiangalia. Wako tayari kupigana mpaka dakika ya mwisho. Lakini naye kwa upande mwingine William Samoei Ruto ni kama ameanza kuwa mjanja kwa sababu ameona tayari pale mlima Kenya hakuna matumaini ifikapo mwaka wa 2027. Kwa sababu wameanza kuamka na kuona ya kwamba William Samoei Ruto aliwatumia tu ili aweze kushinda kile kiti cha urais, lakini baada tu ya kuingia hivi mambo yameanza kuwa tofauti. Wakati Rigathi Gachagua anapigania aunganishe viongozi wa pale mlima Kenya, anaonekana ni kama kwamba ameanza kuwa mkabila. Lakini mtazamaji wangu, sio hivyo. Kuleta watu pamoja kwa ajili ya manufaa ya mlima, hiyo si jambo libaya. Lakini serikali ya William Samoei Ruto inaona ni kana kwamba Rigathi Gachagua ameanza kuwa mkabila na anataka kujitenga na wakaaji wa mlima Kenya. Ukiangalia yale maeneo mengine kama kule Western ama kule Nyanza, chama cha ODM kimeunganisha wale viongozi. Ukienda kule Rift Valley, UDA imewaunganisha. Ukikuja hapa Eastern utapata naye Wiper imeunganisha wale viongozi. Lakini pale mlima Kenya kwa sasa hivi hakuna chama chochote cha kisiasa ambacho ni strong
chama ambacho tunaweza sema hiki ni cha Mlima Kenya. Hapo awali ilikuwa ni Jubilee. Jubilee ambayo ilikuwa ni strong sana, ilikuwa na viongozi wengi sana. Lakini Jubilee ilikuja ikaisha na sasa hivi sio maarufu, na hata hakuna chama chochote cha kisiasa ambacho ni maarufu pale Mlima Kenya, na ndio maana Rigathi Gachagua amejitokeza ili aweze kuunganisha hawa viongozi na hata angalau watafute chama ambacho ni strong, chama ambacho kitaweza kuja kusimamisha viongozi wao ifikapo mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, na kuomba uweze kusikia hii habari kutoka kwa gavana wa Nyeri County Mutahi Kahiga kwa serikali ya William Samoei Ruto, akimwambia kwamba asidhani kama wamesahau vile ambavyo anaendelea kumnyanyasa Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, na pia na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, kwa sababu nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.